Nilitoa pendi tisikwe, alafu ngatoa, imesimama. Alafu kidogo ngatoa, nataka ni kuingise, ni kuingise, ndani, nataka ni kuingise, uwa, ndani ya Yesu. Alafu, iyo ngine, mwaga, sasa ni mwagie, mwaga, sasa ni mwagie. Alafu kunyonywa, ndiyo sasa hiko online hapa. Wow. Niro najua. Imagine baridi. Ungeleta moto kitogo. Hii ni baridi. Anyway, tuko vino so baridi. Wakisi! Wakisi! Pato nyarire bwana. Wakisi! Buyande! Buyamono! Wakire! Wakire se! Gaki, gaki, gaki! We! Aki mistonge ngana nionyesha maneno! Sasa, wacha nikuulize. Honestly speaking. Yeah. Do you think you are okay? I am okay with full energy. No, energy tumeona. Yeah. Ya kusimamisha na kumwaga. Yeah. Yeah. Na kubend this way na kunyonywa. Yeah. But wewe unafikirianga tu ukikaa tu chini sangini kama unalala. Unajua wanasemanga when a man is by himself. Yeah. Ile time mekaa hivi. Unakaa chini unajiambia yenyewe, mimi hapa nimechoka. Wacha nikuambie Obinna. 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 Pole. Unajua nimezoea gigisi. Oh. Hey. Okay. Sasa wacha nikueleze. Yeah. Wakati nilichulikana kama niko nomo. Ni wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Uliona nikidandia ng'ombe kwa msitu ifu ngaralia ng'ombe kutoka juu alafu ikaniruhusa chini. Tulikuwa na Mutua, alikuwa anasimamia films. Sijua anaitwa Dr. Ezekiel. Huyu alikuwa anasimamia films. Yeah. Wakati maneno ilichacha, Embarambamba tureni kwa mitandao, wengine waseme Embarambamba siku amepanda ng'ombe, mara analalia wa mama kutoka kwa mgongo, kwa mikutano Embarambamba asimamizwe. Huyo Ezekiel. Doctor. Alituma madaktari mpaka kwangu. Akasema, enda mchenguse huu mtu kama akili yake ni mzuri. Wakati alituma madokta kisi, walikuja kutoka Nairobi na gari. Wakafika kisi, wakapata na lima. Siku hiyo nilikuwa kwa nyumba, pati nzuri walinipata kwa nyumba. Sasa, walikuja kuchunguza kama niko nomo ama kuna trapo mwingine. Kwa sababu walisema, utapata hii alama alipigwa, kuna kamchanga kaliingia ndani, kaupongo kakaruka. Hapo ndio sasa walipata. Mimi niko nomo, ni mtu wako na familia yake. Ni ile aligundua kitu peke yake kiko kwa Embarambamba ni maskini. Ndio maana anafanyia hivi vitu. Oh, shida uko nao ni umaskini. Ni umaskini. Alafu hapo kuangaseti akalika Embarambamba si nomo, ni ile tu analilia serikali msaidie kwa sababu ya umaskini wake. Okay. Yeah, yeah. But uko sawa. Niko sawa. Na tena si chakunywa hata kitu, ni maji tu naishi na sota. Ukifanya kichwa hivi unasikii kuchukuchu. Hapana. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Uko na bibi? Niko na bibi na tena niko na watoto. Watoto wangapi? Watoto watano. Unajua Obinna, nilifanya kamchezo. Sasa hilo unaona unarara huku, unapata bibi anakugusa. Unaona? Ukipenduka kamoja. Na ukilala tendi. Unaona? Sasa niliongeza ngosa ngapata nimefikisha watano. Chuo ya kuguswa tu. Ta. Tu. Oh, ni bibi ndiye alikuwa anakuguza wewe unataka. Mimi nilikuwa narara saidi kama mtoto ameokoka. Yeye anasema sasa mnarara hata vurangete mjifuniki po kama mtoto. Sasa ilikuwa kamchezo ngafika nane. Lakini wote wananipenda na wote wanasema Embarambamba. Tuchekesa vile unachekesa watoto wengine. So,